Huyo beshte yake alikuja na marafiki wake wengine. Nikamwambia mtoto wangu wa move, mdomo imekauka. Mwenyewe ni ako yellow. Beshte yake mwenye alikuja na yeye ndio alichukua mtoto. Nilisikia tu akimwambia kwa Kijalo mtoto amekufa. Kitu nilisikia wasichana wakilia kwa choo huko. Msichana mwingine anauliza Ruth ni nani? Nikatokezea kwa choo. Kitu nilipatana nayo ni teke ya kwanza. Nikanirudisha huko kwa choo. Venye watu wanatoka kwa choo na nini hivyo na ananivurutia chini hapo hivyo. Naitwa Ruth Adhiambo. Mimi ni Mluya, kwetu ni Vihiga. Ulitoka Vihiga lini ukakuja Nairobi? Vihiga nilitoka Vihiga 2020. Nikakuja Nairobi, nilikuja Nairobi kufanya kazi ya nyumba. Ili juu ya hiyo situation nilikuwa napitia na mama wa kambo. Nikasema hapana, acha niende nikajitafutie. Nikajaribu nikakaa na kwenye nilikuwa nafanya kazi nilikaa kama mwaka mmoja na miezi 4. Of course sikuweza kukaa hiyo maisha ya kufanya kazi ya nyumba, ndio sikuwa ifanya, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kulingana na venye nilikuwa napitia huko nilivumilia mpaka nikamaliza hiyo mwaka mmoja na miezi 4. Nika move on. Nikaamua hapana, acha nijaribu kufanya nini, kutafuta njia nyingine. Kwa hivi sasa kuna miaka mingapi? Kwa hivi sasa niko na 22 na turn 23 next month. Yeah. And first of all, congratulations. Tunaona kuna mgeni yako njiani. Yeah. When are you due? Next month. Oh, next month. So you are 8 months pregnant. Yeah. All right. Ukashindwa kufanya kazi ya nyumba? Nikashindwa kufanya kazi ya nyumba, nikatafuta ka bed sitter. Nilikuwa nimesave do. Nikatafuta bed sitter, nikafungua kaduka kadogo, nikaweka viatu na tumanguo nilikuwa nafanya kuchanganya. Ndio nikaanza hivyo polepole kuishi peke yangu. Kwa hivi sasa unaishi wapi? Kwa hivi sasa anaishi kwa mama mmoja mwenye nimehostiwa, acha tuseme nimehostiwa. Kwa nini umehostiwa? Sababu inafanya nihostiwe, ulikuwa na issue, nilikuwa nimepigwa vibaya sana na mzee wangu. Na of course sikuwa na mwenye atanisaidia, na huko Nairobi niko peke yangu. Hakuna mtu wa karibu na mimi. Okay. So tuanze hapo. Mlikutanaje na bwanako? Bwanangu tulikutana na yeye 2023 January. Hiyo wakati nikwambia nilikuwa naishi peke yangu. At least nilikuwa nimeshafika mahali nimefungua biashara, nakaa peke yangu, nilikuwa nakaa tu simple life. So huyu bwanangu nilikutana na yeye hiyo 2023. Ni yeye alinitafuta. Sikuwa namjua. Mpaka alikuwa ananitumia wasichana wake wa kazi wakuje wafanye nini, wanitafute niende nikaongee na yeye, lakini nilikuwa mgumu kidogo. Juu sasa na mimi pia nilikuwa nimekaa peke yangu, nikasema hapana, nataka kutafuta familia. Juu sina familia karibu na mimi. Nataka kukuwa na mtu at least atanimotivate. Ananiambia hii ni mbaya, hii ni mzuri. Mwenye at least nitapush na yeye maisha. Nikajaribu nikamwigino karibu 2 months. So the last day nakumbuka tulimit na yeye. Nilikuwa naenda gym hiyo siku, akanitumanishia huyo msichana wake wa kazi. Akamwambia endo niite ule msichana, nimeshinda nikimtafuta siku mingi, anakataa. Akasema acha leo niende nikasikia anasema nini. Nikaenda nikamsalimia, akanisalimia, akaniambia nimpatie namba yangu, anataka kuniongelesha. Na of course nilikuwa haraka, nikamwambia niko haraka, kuna mahali naenda, acha tu nitakupatia namba yangu alafu nipigie, tutaongea baadaye. Nilirudi kwa nyumba, akanipigia simu, sikushika. Na of course kwenye nilikuwa naishi, it's like ilikuwa karibu na kwa kazi yake, so nikipita lazima ako hapo juu ataniona. Alikuwa anafanya kazi gani? Yeye mwenyewe hakuwa anafanya kazi, alikuwa anakaa kama boss hapo. Tuseme kama One Spirit, kama nini club kadogo hivi. Okay.
So nikapita hapo the next day, akaniita, akaniambia ako peke yake, anatafuta mtu ako serious kukaa na yeye, anatafuta bibi, amekaa mwaka moja bila bibi, anataka mtu ako serious, anataka kukaa na yeye. Nikamwambia mimi siko serious kukuwa na mwanaume. Sikujui, hakuna venye nitakuja nikuone, na sijawahi kujua. Na ni first time kukuona hapo. Akaniambia ni sawa, wewe ndio ufikiria alafu utafanya nini? Utaniambia. Nikamwambia ni sawa, acha nikafikiria. Nikakaa hiyo wiki ya kwanza, bado ananitafuta na muignore tu. Wiki ya pili ananitafuta na muignore tu. Msichana kazi alienda, akanipigia simu, akaniambia msichana mwenye alikuwa ananifanyia kazi alienda. Unaweza kuja unishikie kazi leo? Nikamwambia ni sawa, nitakuja kukuangalilia kama bado unatafuta mtu wa kazi kwa hiyo siku. Akasema ni sawa. Nilienda nikafunga job, nikaenda kumwangalilia. Nikamwangalilia kwa siku ya kwanza, siku ya pili. Alikuwa tu mzuri hizo siku. Akapata msichana mwingine wa kazi. Akaniambia aje, kwa nini nimeshinda nikikufuatilia hizo siku zote, hutaki kuniitikia na unasema hauna mtu, unakaa peke yako. Kwa nini usitafute mtu akusaidie, msaidiane na yeye kimaisha? Naelewa. Nikamwambia niko na hiyo plans, but sija settle kwa mind size. Akaniambia wewe fikiria, na kupatia wakati ufikiria. Nikamwambia ina shida, nitafikiria. So tukaanza kupush na hapo, tukapush karibu 5 months. Like mka date. Yeah, tukiwa tunaenda date na yeye, ananiita, ananipigia simu, ananiita. So nilihave kutafuta msichana mwenye atafanya nini? Ataniangalilianga kazi at least. Yeah, nilikuwa naeka best yangu. Ananiangalilia kazi wakati siendi. Tukapush, nikafika mahali tu. Juu na venye alikuwa ananitreat vizuri juu. Nilikuwa naona sina mtu mwenye, sijawahi pata mtu mwenye anaweza nitreat hivyo. Sina kitu ya kwanza, sina mtu wa karibu na mimi, hata wa nyumbani peke yake. Nairobi sina kabisa. Nikasema nitafanya aje. Tukapush, nikasema nikafika tu mahali nikasema maybe kama Mungu ndo ameniletea huyu ni sawa. Tuka move in naye. Nikaanza kukaa kwake, lakini siku move in na vitu zangu. Niliachana na nyumba yangu na kazi yangu kwanza. So nilieka best yangu akae kwa nyumba yangu akiniangalianga kazi. Tukakaa karibu 4 months. Nikasema juu sasa nakaa na yeye na ananitreat vizuri, tuko tu sawa. Sasa nalipa rent huko na kafanya hiyo hesabu. Nikafanya hiyo hesabu, kwa nini nalipa rent kazi, nalipa rent nyumba na sikai huko, ndafanya aje? Nikauliza best yangu nifanye aje? Nikamwambia akaniambia kitu utafanya, usifunge kazi na usimove na vitu zako. Kitu ufanye ni utafute mtu akuwekee vitu za juu huwezi jua. Kasema sasa nitatafuta nani aniweke? Sina rafiki yoyote Nairobi. Ni nani nitatafuta niweke? Ndafanya aje? Juu nilimtrust na yeye pia. Nikamwambia so utafanya aje wewe utakaa hapo ndani, but utafanya nini? Utalipa. Utakuwa unalipia rent. Nimekuachia hizo vitu zangu niliendea, unakaa hapo hivyo. Alafu utakuwa unalipa rent mwenyewe. Akasema haina shida. Tuka-agree hivyo. So kwa hivi sasa at that time wewe ni bibi. Sasa hapo tuseme nishakuwa bibi yake. Mpaka naambia marafiki zake wote, mimi nishapata bibi, niko na bibi, huyu msichana naona ako machua sana. Huyo demu aliniambia aje, sioni kama na trust mwanaume wako. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia venye anaongea simtrust at all. Nikamwambia huwezi sema hivyo na mimi nakaa na yeye, vitu ananifanyia zote, sijaona amenifanyia kitu mbaya, hajaongea na mimi vibaya, ananitreat vizuri. Akasema tu sawa, haina shida. So tukaendelea kuishi hivyo. Kukaa na yeye hivyo.
nikapata ball. Bado alikuwa ananitreat tu vizuri. Hiyo wakati niko na mimba. Mimba ikafika miezi 8. So niko karibu kujifungua, si ndio? Ni kama hivi sasa. Ni kama hivi sasa. Kwa huyo best yangu alihepa na vitu zangu za nyumba. Sijui kwenye alienda. Za biashara. Hapana, za nyumba. Biashara bado iko. Bado ina run. Mwanaume akaniambia juu sasa saizi uko na mimba na huyo msichana anakuambia ashatoa vitu zako kwa nyumba, kitu ya kwanza ameenda mahali pengine. Unamtrust aje na kazi tena? So na sisi kama Waislamu hatupendi mabibi zetu kufanya nini? Kufanya kazi tukiwa na wao. Sisi wenyewe tunaprovidea. Huwezi enda kazini. Nikamuuliza sasa nitafanya aje? Ati wewe funga tu kazi. Nikamwambia siwezi funga kazi yangu na ulinipata nayo. Kwa nini nifunge? So kwa hivyo uniamini na uniheshimu. Nikamwambia nakuheshimu na nakuamini. Kwa nini usifunge basi kazi? Mimi sitaki kuona ukitoka kwa nyumba unaenda kufanya kazi. Nitakuprovidea kila kitu. Nitakuprovidea kila kitu. Sikuwa na choice. Nilihavu kuchukua hizo vitu zangu, hizo za kazi. Nikakaa nazo kwa nyumba, nilikuwa naziuza online. Mpaka venye ziliisha. Naziuza hivyo online lakini kumbe asikii vizuri. Sijui asikii vizuri, anakasirika. Juu anytime alikuwa ananipata niko online, anaanza kunigombanisha. Kwa nini uko online saizi? Kwa unataka wanaume wengine wakuone, niko zile za kwa nini? Na ni kazi. Na ni kazi tu nafanya. Sikushughulika. Hiyo ilimaliza ikaenda hivyo. Nikasema sitaki maneno na yeye, sitaki tukosane kwa vitu kidogo, si ndio? Acha tu nimheshimu. Hizo vitu zilienda hivyo, kazi yangu ikakuwa imejifunga hivyo. Juu sasa alinipromise atanifanyia kila kitu na huwezi fanya kazi kama wewe ni bibi yake. Hakuallow at all. Kamwambia ni sawa. So nikafika mwezi wa 9 June, siku ya kujifungua. Mwezi wa kujifungua. Tukakuwa tu vizuri. Siku ya kujifungua ilipofika, hata mimi mwenyewe sikuwa najua, juu nilikuwa najua nitajifungua mwezi ikiisha. Akanitishia best yake. Nilisikia tu, niliamka tu vizuri asubuhi nikiwa sawa, nataka kuendea maziwa. Na yeye pia aliamka tu akiwa sawa, but ameoga nataka kutoka kwenda kazi, but kitu tu bado namfungia kwa nyumba asiende. Hapo ndo nilianza kuumwa. Nikiwa nimeenda kuchukua maziwa kwa duka. Akaniuliza ni nini shida? Nikamwambia mimi nasikia tu tumbo inaniuma. Nikaenda kwa choo naona damu inatoka. Akaniambia acha niite best yangu. Afanye nini? Atupeleke hosi. Akuja angalia ni nini inaendelea. Hakuja kuangalia juu mimi sijui hizi vitu. Akaita best yake. Sasa kuna best yake msichana ako hapo hivyo karibu na hiyo kazi yake, pia yako na wine spirit hapo hivyo. Akamuita. Akamwambia kuja niangalilie mama. Ako vibaya, sijui ni nini namsumbua. Huyo madam venye alikuja akasema, wewe unacheza na bibi yako na ako karibu kujifungua, hebu itisha Uber haraka. Ndio akaanza hiyo process ya kuitisha Uber haraka. Tukaenda hospitali. Kwenda hospitali akaniacha huko. 30 minutes nilikuwa nimejifungua. Nikampigia simu nikamwambia nishajifungua. Akaniambia haraka aje, congratulations. Akasema asante. Nililala hiyo siku. Nilienda kama leo, nililala siku moja. Dandora nakumbuka vizuri sana. Nililala siku, nilijifungua peke yake na the following day nikarudi kwa nyumba. So venye nilijifungua hivyo wakaenda wakaniletea vitu. Following day daktari wakaniambia aje sasa ujipange. Unafanya nini? Utaita watu wako wakuja kuchukue. Wakupeleke nyumbani. Akasema hakuna shida. Nikampigia simu tena akakuja na huyo madam tu bado. Kuja kunichukua hosi. Kunipeleka nyumbani. Madam akanibebea mtoto. Yeye akabeba vitu, tukaweka vitu kwa gari tukaenda nyumbani.
Tulifika nyumbani kitu saa 9. Yeah. Ya usiku? Ya mchana. Akaenda kwa duka kutafuta chakula, kitu nitakula. Akaenda akatafuta kitu nitakula, akaleta, akaweka kwa nyumba na akatoka. Wakafuatana na huyo madamu wake, huyo rafiki yake kwenda kazini. So mimi nikajipikia chai nikakunywa. Umetoka hospitali? Na nimetoka hospitali. Nikajipikia chai nikakunywa, niye sasa nimngoja akuja afanye nini, anipikie sapa. Hiyo tu siku, hiyo wakati kama bado namngoja, mtoto alianza tu kuchemka once. Nikashindwa nini mbaya na mtoto. Nikampigia simu nikamwambia, babe, mtoto amechemka vibaya sana, sijui ni nini namsumbua. Utakuja kuniangalia? Na of course mimi sijui ni nini na sijawahi jifungua mtoto, sijui nini situation venye inaendelea. Akaniambia sawa nakuja. Nikamwambia ni sawa, sana mngoja. 7, 8, 9 ndo anatokezea. Nianza ni nini mbaya na mtoto? Nikamwambia mtoto amechemka tu, sijui ni nini mbaya na yeye. But namnyonyesha. Hakuna shida, ako tu sawa. Maybe ni joto tu, ni joto. Nikamwambia ni sawa. Akapika, nikakula. Hiyo 9, 10, 11. Mtoto ashachemka vibaya kabisa mpaka ameanza kulia. Nikamwambia mimi sioni mtoto akiwa sawa. Aliniambia anado kupeleka mtoto hospitali. Mimi nikamwambia acha nipeleke mtoto hii hapa hosi yenye nilienda ya kwanza kufanya scan juu ni karibu. Si ndio, na juu ni best yako, mnajuana na yeye, mtalipana baadaye. Akaniambia, akaniuliza kwa namba yake, nikamwambia sina, wewe tumpeleke tu. Akabeba mtoto vizuri, tumpeleke hosi. Si tukampeleka hospitali. Huyo jamaa akatuambia mtoto ako hali mbaya sana, mpeleke mtoto Buruburu admitiwe. Lakini akamwekea kale kanini katembe kadogo kaya huku nyuma. Akaniambia madam, peleka mtoto hospitali saizi. Tulianza kujibishana hapo na yeye, mimi sina pesa, nitafanya aje na nini, hospitali za Kenya zinatakanga pesa, kila kitu ni pesa Kenya, kila kitu ni pesa, unataka nifanye aje? Nikachukua bike, akatupeleka Penda hospital hapo kwa chief. Wakafanyia mtoto first aid. Wakaniambia madam, kichoko ni mzuri kweli. Mtoto ako hali mbaya na unatembea na mtoto kwa hii barabara saizi. Na mtoto ako hali mbaya. Kichoko ni mzuri. Kama kauliza mimi nitafanya aje? Mwenye mtoto ndio ameshikilia mtoto, hataki nishike mtoto nimpeleke hospitali. Nitafanya nini? Wakaniambia sawa, kama mna pesa ya kumpeleka mtoto Buruburu, pelekeni mtoto Mama Lucy. Nikamwambia ni sawa, na akatupatia transfer. Alichukua mtoto akaniambia hakuna mahali naenda tena. Me, I'm not praying, I'm not Christian. I pray Allah. Allah will take care of my baby. Mtoto wangu atakuwa sawa. Akachukua mtoto na akasimamisha bike. Akapanda na mtoto kwa bike. Na mimi nikasimamisha bike nyingine. Sasa hiyo na bleed na ndio nimetoka hospitali hiyo siku. Pole. Mtoto hakwenda hosi? Mtoto hakwenda hosi. Nilishinda na mtoi the whole night, mtoto analia. Anahara. Analia. Yeye mwenyewe ameniacha kwa kitanda, ameenda kukaa sitting room, tunampigia kelele na mtoto. Mtoto anampigia kelele, hataki kelele. Amekunywa sana. The whole night hiyo siku nyingine ameshinda akisherekea. Akikunywa amepata mtoi. So ako na headache, hataki kelele at all. Nilisumukana na mtoto the whole night. Akaniambia acha tupeleke mtoto uende ukakule kidogo. Alafu nakuja kukupeleka twende nikupeleke Buruburu. Uende upumzike kidogo tu. Juu sasa mtoto ashafanywa first aid. Acha niende nikafungue kazi, niangalie mtu ataniangalilia kazi yangu, nikuje nifanye nini? Nikupeleke Buruburu. Nikamwambia ni sawa. Yeye mwenyewe ndiye alienda akalalisha huyo mtoto.
Na yeye sasa mzee alikuwa ashapika. Mimi nikiweka food nilisikia tu tumbo imechomeka vibaya sana. Mpaka hata nilipiga nduru mimi mwenyewe, nikashindwa ni nini napiga nduru. Madam akaanza ni nini mbaya? Ni nini mbaya kwa jikoni? Kama mpeta sijui. Nimejikuta tu nasikia tumbo imenikata vibaya sana. Kaambia maybe ni hiyo kutembea, umeshinda ukitembea the whole night. Kaambia ni sawa. Yeye alikula kaenda. Mimi sasa sikukula, nikaanza kukula. But roho yangu nakula, najaribu kumeza, but hiyo chakula bado inarudi tu. Sinashindwa ni nini mbaya, nikahavu kukunywa maji tu. Yeye aliniambia, "Mom, let me go and play with the baby. Acha niende nikacheze na mtoto kwa kitanda kidogo. Wewe kama bado unakula." Kamwambia ni sawa, ina shida. Acha mimi nikule. Alafu nikuja hata mimi nikalale kidogo. Sikumaliza hata hiyo chakula, niliachana nayo. Roho ilikataa tu. Nikaenda kwa bed. Nimempata amekaa kwa simu ana chat. Yako ana chat. Kamwambia mtoto yako aje, good. Nikamsongeza mtoto. Nikachukua mtoto. Nataka kumsongeza, nikamwambia acha nimchukue mtoto nimsongeze vizuri. Ndio nilale vizuri, ndio hata akiamka anyonye. Kuchukua mtoto sioni akimove at all. Kaniambia the baby was right. The baby was good. Akachukua simu tena akapigia hiyo best yake bado. Akamwambia Beryl, come very fast. Kuja haraka sana. Tupeleke mtoto. Sasa ndio ashakuwa serious. Anachukua manguo anavaa kupeleka mtoto hospitali. Huyo best yake alikuja na marafiki wake wengine na watu wengine wanakunywa hapo hivyo wengi sana. Akakuja nao kwa nyumba na akakaa. Kama mtoto wangu move, mdomo imekauka. Mwenyewe ni ako yellow. Madam akaangalia hata huyo mtoto. Best yake mwenye alikuja na yeye ndio alichukua mtoto. Nilisikia tu akimwambia kwa kijalo mtoto amekufa. Na marafiki wake walikuwa wamekuja na hao wengine, hao wanaume, wakaangalia na tu hivi na yeye na wakanyamaza. Hapo ndo akaanzia process ya kuzika mtoto. Akasema sisi ni Muslim, hatulalishangi mtu. Lakini juu sasa ya respect yako, nataka mother-in-law akuja aone mjukuu wake kwanza. Siwezi, hiyo itakuwa haki. Juu ni mtoto wako wa kwanza, mtoto wetu wa kwanza. Acha mama akuja afanye nini? Aone mtoi. Sasa mamake ama mamangu. Apigia mama simu. Alikuja the following day na mimi pia nilikuwa hali mbaya sana. Nilikuwa nimelala Mama Lucy. Nilikuwa nimepelekwa Mama Lucy. Nikaadmitiwa pia. Alipita straight mpaka Mama Lucy. Kufika huko hivyo na akampata huko na akampeleka mpaka kwenye mtoto amepelekwa mochari. Tulihafu kurudi na mama kwa nyumba. Nilitoka kwa OCO usiku venye mama alikuja. Ndio nikarudi naye kwa hao. Following day ndio tukaenda tukachukua mtoto. Akapelekwa Koriako kuzikwa. Tukaenda tukazika mtoto. Sikuamini venye mtoto wangu alipass tu hivyo. Sikuelewa. Mama akarudi nyumbani. Before arudi nyumbani, allow me to ask you. Hapo awali wewe ulikuwa umemeet wazazi wa bwanako ama yeye kumeet wazazi wako? Atole. Hatukuwa tumewameet. Yeye ndo alikuwa na process ya kwenda kuona wazazi wangu. Okay. Ndo sasa ilikuwa first day yeye kuona your mom. Kuona mama, which is my step mom. Ndo ilikuwa first day yake kumuona. Okay. Ndo akahave kuongea. Akasema ataenda kuwaona tena. Pole sana. Sasa maisha yalikaa aje after mumeluzi mtoto wa kwanza? Ilikuwa easy kwangu sana. Sana kwangu ilikuwa easy kabisa. Ilikuwa ngumu. Maybe ningekuwa na huyo mtoto akuwe mkubwa na niache akiwa mkubwa hivyo. Na Mungu sasa ameamua tu kunionyesha venye anakaa na akamchukua. You have to accept hiyo process. Tukakaa hiyo mwezi bado alikuwa tu sawa, alikuwa tu vizuri.
nilishindwa after ashazika tu mtoto hivi. Following day ndio pesa alipata sasa. Akapata pesa. Unamaanisha nini kusema alipata pesa? Sikuwaelewa venye alipata hiyo do. Kiasi gani? Pesa ziliingia? Alipata 300,000. Nikamuuliza over suddenly. Na nilikwambia tupeleke mtoto hospitali, ukipata pesa utatutoa hosi. Umengoja mtoto amekufa na ndio unapata pesa. Ni wapi hizi pesa zimetoka? Kanaambia from my family. This man come from my family. Nilinyamaza. Hiyo pesa sikuiona hata shilingi. Hata bob. Na hata venye aliniambia I want to do something small for your family. Sikuiona. Iliisha hivyo na mabeshte zake kwa kazi yake. Hivyo. Na sikuwaitaka kufuatilia juu ile uchungu nilikuwa nayo. Sidhani hata kama sidhani. Bwanako alikuwa ametoka wapi? Si Mkenya. Kwa Mkenya. Ni Oman. Ametoka Oman? Yeah, ametoka Oman. Okay. So, kuna picha ulitutumia. Akiwa hali mbaya sana. Umefura uso. What happened? Hiyo picha sio hiyo ya kwanza. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Ndio nichoke kabisa nitoke kwa nyumba. After tushazika mtoi tulikaa tu akiwa sawa. Hiyo mwezi wa pili, mwezi wa 3 Disemba. Mama akaniambia na kutumia vitu kutoka home na dawa juu bleed sana. Nataka ukunywe dawa, ufanye nini? Urudishe damu. Nikamwambia ni sawa, akanitumia vitu. Niende nichukue town. Nikamwambia mama amenitumia vitu nafaa kuendea town. Akaniambia ni sawa, no problem, you'll just go. Nikaenda, nikakaa town mpaka saa 2. Nikamwambia nilikuwa nangoja vitu tumeletewa na mama na hazijakuja. Nitapigiwa simu zikifanya nini? Zikikuja. So nataka tu kurudi home. Acha nichukue gari nirudi. Kaniambia ni sawa lakini usipitie kwa kazi. Juu kazi iko karibu kwa stage. Nikasema hapana. Acha nipande nione ni nini ananiambia. Kwa nini ananiambia nisiingie kwa kazi? Nilienda nikampata ako na marafiki zake na ako na mwanamke mwingine wanacheza na yeye. What do you mean wanacheza na yeye? Alikuwa ametoa jacket, t-shirt, amebaki na vest. Na ameshikana na huyo dem. Sasa jacket yake huyo dem ndo amefanya nini ameivaa. So wana dance. Na hapo kando kuna mabeshte zake wengine. Kuna mwanaume na mademu 3. Nilifika nikamuona tu hivi. Hata sikutaka kuingia. Nikarudi. Kumbe aliniona. Kuniona akanifuata mbio. Akaniambia mama, where are you going? Nikamwambia naenda kwa nyumba. Kaanza ni kama nataka kuanza vita hapo. Kaniambia hapana, you cannot go home. Come and sit here. Sasa ndafanya nini? Nikaenda nikakaa hapo. Bwana huyo msichana akakuja akaniambia, huyu ni bibi yangu, hata kama unataka kuamini ndio hii nini yake. Kwa profile yangu naona hata nimemsave my wife, ni bibi yangu. Walikuwa tu na hafa na bibi yangu akasikia baridi akampatia jaketi yake avae juu anajuana kwa muda mrefu. Kaambia unamaanisha nini? Wewe unaweza nipata na dance, wewe unaweza kama mimi ni mimi haizi nitikia ni dance na wewe. Ati mimi ni rafiki yako. Yeye ni rafiki yako na dance na wewe na nimevaa sweta yako. Unamaanisha nini kusema hivyo? Kaambia okay, haina shida. Mimi spendi stress. Acheni niende kwa nyumba niendeleeni kuhave fun. Akasema hapana, anasema anakujua umekasirika. Nikamwambia sijakasirika, acha tu niende kwa nyumba nimechoka, niende nikapumzike. Saa 3 nikaenda kwa nyumba. Juu kazi nafunganga saa 5, walienda mahali pengine wakaenda kuhave fun huko. Mimi nikakaa tu. Sasa ni mama tu ndio nilikuwa naongelesha kwa simu the whole night. Mama nilikuwa naongea naye. Alikuja akanipata naongea na mama. Sio ilikuwa saa 9 ya usiku. Alikuja akanipata naongea na mama. Akaniuliza ni nani unaongea naye saa hii usiku? Nikamwambia naongea na mama. Kwa nini unaongea na mama saa hii usiku?
unataka kumwambia kenye happen? Nikamwambia nataka kumwambia nina happen wapi. So kwa roho yangu nilikuwa nishaambia mamke ime happen, lakini sitaki ajue nimemwambia. So sikukata simu ya mamangu. Mama alikuwa anasikiza kila kitu. Now you want your family to know me I'm bad person to you. Easily akaangalia sema aya call your mom sai. Kuchukua simu ampigie, akapata kumbe mama alikuwa anasikiza. Now I see. Now all your family knows I'm bad person to you. Your family now knows I'm bad person to you. Why will you put your mom on speaker? Kwa nini? Akaanza kunipiga. Kamwambia kwa nini unanipiga? Unajua umefanya makosa na hutaki nikuulize makosa umefanya. Unajitangulisha kwa nini? Who told you to come there? That is my friend. You don't want me to sit with my friends. Mwanaume alinipiga. Nikamuuliza kwani unakuanga na hasira nyingine na mimi nasijui? So let me deal with you today. I'm lost my kids with you. Now you want your family to think like I'm bad person to you. Kwa nini? Mom, today you want to kill your daughter. Mama ako kwa simu. Namwambia hivyo. Ako kwa simu kwa loudspeaker. Because your daughter already told you I'm bad person to you, to her, let me kill her. Unajua naongea broken English. Let me kill her today. I don't want so this is your deal. Na ndio nilikuwa nimetengeneza nywele 2 days ago. Mwanaume alinivuta nywele kuvuta hivi anangoa pieces zinatoka na nywele hivyo. And your mom is listening. Yeah. Na mama anasikiza. Na mama anasikiza kwa simu. Mwanaume alinipiga. Tena nikaanza kubleed hiyo siku. Kila mahali nilifura, kila mdomo iko hivi, macho iko hivi, nywele ameningoa nywele kila mahali. Na hiyo uchungu ya braids ilikuwa nayo bado kwa kichwa, na ndio anaivuruta hivi anangoa kitupa. Nilimsukuma, nikaenda sitting room, nikamfungia bedroom. Akajaribu kuvunja mlango wa bedroom ndo anifuate. Nikakataa. Kumbe nilikuwa nimesahau nini kwa bedroom, akafungua. Na ndio baada akaendelea kunipiga, akanipiga na bleed. Na mbona kwa nini unanifanyia hivi? Unakuanga na siri nyingine na mimi nasijui. I'm lost my kids because of you. Sasa niyo anaongelelea tu juu sasa anajua nakuanga na grudge na yeye alikataa kupeleka mtoto wangu wasi, anaigeuza nakuwa ni wewe sasa. Anageuza ni kama ni mimi ndo ni mwenye makosa na huyo mtoto. Hiyo siku ningekufa. Niliingia kwa kitanda. Nililala chini ya kitanda hiyo siku. Alilala sitting room. Hivyo after shanipiga hivyo 2 minutes asha knock out. Ati usingizi imemchukua na nangorota vibaya kabisa. Asubuhi kuamka. Na unajua nafanya hivyo, kumbe natafuta nini kiza nyumba amezificha. So alikuwa nini yake akikuja kwa nyumba juu anajua nimempata Kenya alikuwa anafanya, alikuja akafunga mlango na akaficha kiza nyumba. Ndio nisiweze kutoka nje. 2 minutes alikuwa shalala. Natafuta keys, sipati keys at all. Aliamka, nililala hiyo chini ya kitanda. Juu nilikuwa na wasiwasi naweza amka bado aendelee kufanya nini? Kunipiga. Nililala chini ya kitanda mpaka asubuhi. Na hiyo asubuhi anaamka, akaamka. Aliamka kitu saa 3. Kwanza kunitafuta, mama where are you? Mama ananipigia simu. Mama where are you? Nikatokezea. Juu nikajua hasira yake ilikuwa isharudi chini. Hiyo usiku akikupiga alikuwa mlevi? Alikuwa mlevi. Nikatokezea. Unajua ananiuliza nini? Mama, who did this for you? Who? Nani alikuumiza? Nani amekufanyia hivi? You want to fight outside? Fight with who? Nilimwangalia tu hivi. Nikamwambia ni ulikuwa unanifanyia hizi vitu zote juu mama amesikia kitu ulikuwa unaniongelesha. Me I beat you. Wapi? Where?
Why? At what time? Nikamwambia nataka pesa niende hospitali. Akaniambia hapana, you are not going hospital. Now you want to bring for me problems in this house, isn't it? You want to put me in jail. I want to put you in jail how? And you said you are not the one beat me. Akaniambia you are not going out. Nikampigia mama simu, nikajipiga picha. Nikatumia mama venye nilikuwa nakaa. Mama akampigia simu akamwambia hivi ulikuwa unataka kuwa mtoto wangu na nilikuwa nasikia kenye ulikuwa na nini sana. Hapo ndo nilijua mama ananijali hata kama ni step mom. Akamwambia mpeleke hospitali saizi ama nikuitia askari. Akamwambia sawa, I'm taking her. Nakakata simu. Mama alimgombanisha hiyo siku. Hajawahi muongelesha vibaya, but hiyo siku alimuongelesha vibaya sana. Akaongeza na hasira ya mtoto yote. Jamaa alikataa kunipeleka hosi kabisa. Akaita beshte yake. Sasa huyo beshte yake wa hospitali ya Penda kwenye nilipataka mtoto siku ya kwanza. Huyo wa karibu. Akampigia simu akamwambia nataka kukuona. Akaita huyo beshte yake daktari. Akakuja. Beshte yake kuingia tu kwa nyumba kuniona. Akamuuliza what happened? Nini imefanyika na bibi yako? Akamwambia we have a small fight. A small fight. Na bibi yako anakaa hivi. Unasema ni small fight. Akamwambia I want you to bring for her medicine but don't tell anyone. Usiambie mtu yoyote. Akamwambia jamaa hata kama bibi yako amekosea uweze mpiga hivi mpaka unamuoa nywele. Uko sure huyu msichana akitoka kwa hii nyumba aende nje utakuwa sawa? Akamwambia bro, don't tell anyone. Don't. Even to my job, don't go there and don't tell anyone. Don't. This is between me and you. I'll give you good thing. I'll give you good thing. Daktari alienda kaleta madawa, kaleta mashindano, akanidunga na akanipatia dawa za kunini. The whole week mwanaume hakuwahi toka kwa nyumba. Na hakuwahi nitikia nitoke nje at all. Nataka nini? Nataka maziwa, mwenyewe atatoka afunge mlango aende nje akachukua maziwa alete. Unataka kitu nataka atakuwa atatoka kwenda kutafuta mpaka siku nilipona. Hadi sasa alikuwa ameniumiza vibaya. Nywele ameikata yote, nilihabu kwenda kuinyoa after nishapona. Hiyo siku nilienda kunyoa nywele mpaka au watu wananinyoa nywele na niuliza madam ni nani amekufanyia hivi? Ni habu kuwadanganya. Nikawaambia tu msijali. Na nilikuwa na have fake smile. Yaani mtu asijue kenye inaendelea kabisa na mimi. Na amenicut off na karibu kila mtu. Uwezi ongea na mtu. Hata simu huwezi pigiwa. Mtu nilikuwa nashika simu yake ni mama peke yake. Kunyoa hivyo kurudi kwa nyumba tena. Ni nani amekunyoa hivi? Wewe ni mwanaume? Nakuza ni nani amekwambia ndio unyoe? Kama ningefanya aje na venye umenikatisha nywele kila mahali. Kumbe aliona picha nilikuwa nimezipiga akazidelete kwa simu. Sikuwa nimejua. Nikatafuta nimuonyeshe. Nikamwambia una venye ulinifanyia. Alikuwa amezidelete. Yenye nilikuwa nimehide ya video peke yake. Ya hiyo ya nywele. Nikamuonyesha nikamwambia ulikuwa na expect ninyoe aje? Hivi umenikatishia nywele kila mahali, ulikuwa na expect ninyoe aje? Na issue yake ilikuwa nini na nywele yangu? Kwa nini unifanyie hivyo? Tena tukaanzia hapo. Akanipiga slap. Sikuwa yaamini, nikashindwa ni nini inaendelea. Alafu akishafanya hivyo, anaamka anakuomba msamaha na kuambia ni pombe. Ni pombe. Mama, it's liquor. I don't know what's wrong with me. It's liquor. I'm sorry. Forgive me. I'll not do it again. Forgive. Hiyo wiki mzima mtakuwa sawa na yeye kabisa. The following week mtakuwa vizuri kabisa. Akiongea vizuri. So kwa hivyo hakuwa nataka nikae karibu na mtu. Nitaongea na akienda kazi dakika 2 ako huko, dakika zingine 2 unamwona kwa mlango. Unashona amekuja kufanya nini? Hata ukitoka kidogo hivi
Kumbe ameweka wao vijana wenye wako hapo kwa hiyo street yote. Wamewekwa kunichunga nisijaribu kwenda mahali na sijawahi jua. Mimi nashindwa hata nikitoka niende kwa duka hivi, bado niko kwa duka nimesimama nachukua kitu na muona nyuma yangu amesimama ananiangalia. Sasa unafanya nini hapo? Namwambia nachukua kitu. Okay, continue. Kulingana na message yako. Hebu tueleze kuhusu ile siku alikuweka kwa toilet. Hiyo siku aliniweka kwa toilet. Before tufike kwa hiyo siku aliniweka kwa toilet, kuna siku alinipigia simu. Akaniambia mama, kuna ball imeanza na juu napenda Arsenal sana, kuja tufanye nini? Kuja tu watch. So niko kwa barabara natembea na kuja naenda kwa kazi. Nashtukia kofi tu. Nashindwa hata ametokea wapi. Nashindwa hata ametokea wapi. And now it's 1 hour. Where are you coming from? Ulienda kuona nani? Na nienda kuona nani umekuja kunifuata kwa nyumba? Ni wewe mwenyewe umenipigia simu kanifuata mpaka kwa nyumba ukanipata naoga. Nimeenda kuona nani, unamaanisha nini? Go back home. Nikaenda kwa nyumba. But venye alikuwa ameniaras kwa hiyo barabara. Hapana. Nilipita hivyo straight. Amechukua mpaka simu, ameenda nayo. Ameniambia wewe enda kufanya nini? Enda kwa nyumba. Na akanifuata mpaka na bike kwenda kwa nyumba. Sikuingia kwa hiyo nyumba. Akachukua simu yangu. Okay, you don't want to go this side. I want to call your mom again. You want to call bring your phone. Akachukua simu yangu. Na akaenda nayo kazini. Nilipita hivyo direct mpaka kwa polisi umoja. Sikuwa nimejua, sikuwahi jua au askari wanamjua pia. Nikaenda kuripoti. Nikamwambia niko na mzee wangu lakini venye ananifanyia sijapenda. Mtu mpaka ananipiga kwa barabara na sijamfanyia kitu. Akaniambia anaitwa nani? Nikamwambia venye anaitwa. Na ako wapi? Nikamwambia amerudi wapi? Amerudi kazini. Akanipatia obi niende Buruburu. Nikaenda Buruburu akaniambia ni nani, ni huyo ni nani? Nikamwambia jina yake. Aliniambia aje. Acha nakupatia hii namba, rudi kwa polisi kwenye umeenda umoja, wapatie namba yangu wao niongelesha. Askari mmoja aliniambia hivyo. Wapatie tu waambie wanipigie simu. Kufika huko nikapatia huyo askari simu. Hata hataki kunisikiza. Kama mimi nimekuwa hapa na ni wewe umeniambia niende Buruburu. Nimeenda Buruburu. Wamenipatia namba umpigie simu umuongeleshe. Kumpigia simu. Achana na huyo msichana, tushaongea na watu wa Basamu. Tushaongea na watu wa kwao. Kumbuka huko na watu wa kwao ni marafiki tu peke yake. Nikashindwa washaongea na watu wa kwao aje. Akaniambia madam wewe hakuna kitu inaendelea, wewe fanya nini? Enda tu kwa nyumba. Tushaongea na Basamu, kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa. Nikarudi kwa nyumba. You cannot do anything for me. Venye alirudi akaniambia hivyo. You can't do anything for me. Kama alipigiwa simu pia. Alipigiwa simu pia. Juu kuna askari nilikuwa naona anakuja kuchukua pesa hapo na ndio nilimpata wapi? Nilimpata huko na wengine. You cannot do anything for me. You want to report me where? Nikanyamaza. Kumbe akashika hiyo grudge. Following day kaniambia ndio hii simu yako, ndio akanipatia simu. Tukakaa hivyo pia tukakuwa sawa. December date 26 last year. Kaniambia mama, yesterday it was my birthday. I want us to go and celebrate. Let me take you somewhere. Kaambia okay. Kanipeleka kuiva. Na ujua ameshinda amekunywa the whole day kwa kazi yake. Tukaenda kuiva. 30 minutes nikamwambia nasikia kufanya nini, na kusikia kwenda loo. Nasikia nimekazwa, acha niende loo. Kaniambia ni sawa. Hata sijaingia kwa choo ya club. Namuona nyuma yangu amesimama. Akarudi tena, nikaingia kwa choo. Kitu nilisikia wasichana wakilia kwa choo huko kwa klabu.
nilisikia tu kelele. Mwingine anauliza, msichana mwingine anauliza, Ruth ni nani? Ako wapi Ruth? Si hatuna Ruth ni nani? Nikatokezea kwa choo. Kitu nilipatana nayo ni teke ya kwanza. Nikanirudisha huko kwa choo. 30 minutes unafanya nini na wasichana kwa choo? Ni nini unafanya na wasichana kwa choo? Security wakakuja, security wakapigwa. Security wakamshika. Wanaume kwanza wakaona venye alinifanyia. Alinipiga nikaanguka chini akaanza kunivuta. Wanaume wakaanza kumshika. Akamwambia, ni nini unafanya? Unafanya aje mwanamke? Uko na nguvu ya kupigana na wanawake? Kuja upigane na wanaume na kama sisi. Wakamshika. Wakampeleka kwa store. Security wakaitwa. Ako na simu yangu, amechukua jacket, amepelekwa kwa store huko. Naweza, kwa nini ufanyie mwanamke hivyo? Amekufanyia nini? Anakudrag kwa choo ya club. Kwa choo mpaka ananivutia na hiyo matope venye watu wanatoka kwa choo na nini hivyo, na ananivurutia chini hapo hivyo. Nilikuwa nishashika mimba. Hiyo yenye niko nayo iko 2 months. Askari walikuja kumshika. Akasema, hapana, call my mom. Call my mom, I want to talk with my mama here. I'm not going anywhere. Call my mom first. Security wakakuja kuniita huko kwa choo. Wewe unaitwa mom? Wakakuja kuniita. Nikamwambia sitaki kukuja, chaneni tu na mimi. Awapatie tu kia nyumba na simu yangu. Akakatilia. I can't give anyone my mom's phone. I can't. Let her come. Security akakuja akaniambia, acha nikushike twende na wewe, atakufanyia kitu yoyo, atakupiga, twende. Tukaenda. Nikamwambia tu nipatie simu yangu na unipatie key. I know you will run away from me. I'm not giving you my key. I'm not. Askari wakakuja. Sasa ashaanza kuniongelesha. Yaani, mom, you want to arrest me? You want to arrest me? Oh, this is your plan. Nikamwambia, this is my plan where you don't come and beat me inside the toilet. I didn't do anything wrong for you. This is your plan. We'll see. We will see. I'm not going anywhere. Ashaanza kuongelesha security. I have something. Let me give you like 20. Let me give you like 20. My mom is okay. I will talk with my mom. Let me give you something like 20. Then we go home with my mom. There's nothing. I've leave everything. You're broken English yake. Security akasema hatutaki pesa yoyote. Venye umefanyia msichana na tukaona sisi na macho yetu. Hapana. Askari wakakuja. Hata sijui venye waligeuka. Sijui. Tena askari akaachiliwa. Niliona tu akitoa simu, akatumia askari pesa, akatumia security wa nje pesa, na akaachiliwa. Akaambiwa nilisikia tu akiambiwa, toka tu hapa mbio na usijaribu kurudi hapa tena. Hivyo ndo alitoka akikimbianga akinitukana. This is your deal, isn't it? Mama, this is your deal, you want to arrest me? Yani, I told you cannot do anything for me. Amechukua simu yangu ameenda nayo. Amechukua kia mlango. Sasa sijui hata nafanya nini. Mimi nimeacha hapo, sasa nimehangishwa hapo. Nimesimama niko zile za kwani ni nini inaendelea? Ni nini imehappen? Akaenda. Kwenda hivyo naona tu mabeshte zake wakikuja. Ilikuwa kitu saa 5. Wanakuja kunitafuta. Kumbe ameenda kuongelesha mabeste zake wakuja anifanye nini? Aniachange nyuma atol. Najuana na hao mabeste zake, wanajuana vitu wanafanyanga. So hata marafiki zao akiwaambia tu fanya hii wanafanya. Niliona tu akikuja akiniongelesha akaniambia, Ruth, wewe enda kwa nyumba. Usijali, kila kitu itakuwa sawa. Pamoja na yeye. Niende kwa nyumba, yeye atakuja. Usijali, kila kitu iko sawa. Kamwambia, mnataka niende nikufie kwa hiyo nyumba? Na nyinyi ni Wakenya wenzangu, amuonangi kila saa mnaona venye ananifanyia. Saa zingine naweza kuwa kazini, ananipigia mbele yao. Saa zingine mtu hawezi nisalimia. Mtu akinisalimia ni mjibu, ananipiga. You want this one again? Why? No one can play with my family. Na mko hapo mnaangalia tu, hakuna kitu mnafanya. Alafu sasa mnaniambia naenda kwa nyumba kufanya nini? Nikikumbuka mnaenda na simu yangu, ameniacha hivyo, sina
nitafanya nini? Nikamwambia kitu tu naweza waomba muende tu mwambie nipatie simu peke yake na nipatie kifungu ya mlango basi. Wakasema wewe enda tu kwa nyumba, tuko na wewe. Tukaambatana na wao. Yeye alienda kulala kwa club. Akawapatia simu yangu akabaki nayo. Nikaenda nikalala. Asubuhi ndo alikuja asubuhi. Alirudi kwa nyumba asubuhi kitu saa 4. Kabisha, mama, open. Let me talk with you. Kamuza ni nini? Wewe achana tu na mimi nikuwa. No mama, me I don't understand. I don't understand what's wrong with me with liquor. Nikamwambia kama liquor ndio inaleta issue, siwachane nayo. Ni must ukunywe mzinga 2 kila siku. Ndio uone umeridhika, huwezi kunywa kidogo. Naambia from today I don't want to drink again. Tukakaa. Akakaa karibu wiki mzima akunywe. Nikasema maybe amebadilika. Uliamuaje kutoroka? Ndio nitoke kwa nyumba. Yule mwanaume alitoka kitu saa 4. Anaenda kazi. Nilikuwa namuuliza kwani kazi na uko na mtu anakufanyia kazi huko, ni nini unaendanga kufanya? Unatoka saa 4 unarudi saa 8. Tena ukimuuliza hivyo ni vibaya, uweze muuliza. Yaani kila kitu iko tu ni okay. Kila kitu iko sawa. Ni nini unaendanga kufanya kwa kazi tangu saa 4 mpaka saa 8? Na uko na mtu anakufanyia kazi. Kanaambia, you know that man doesn't have brain. I must be there and control him, do this. Kasema ni sawa. Hiyo siku alitoka saa 4 akaenda kazi. Hiyo saa 4 the whole day akalala huko. Alirudi kitu 5. Nampigia simu, kwani leo urudi? Kaniambia I'm coming. Na hiyo time hakukuwa na food kwa nyumba. Nikamwambia basi nitumie do nifanye nini? Nende nikatafute chakula. Na alikuwa anahakikisha sina hata bob kwa simu. Haezi kuitikia. Unataka chakula? Ataenda alete. Mwenyewe ataenda supermarket, ataenda afanye shopping, alete. Kila kitu unataka atakufanyia. Lakini haezi kuitikia ukae na bob hata shilingi. Hiyo siku nikamwambia hakuna food kwa nyumba. So basi unitumie do mimi niende nitafute food kama urudi. Anambia no, I'm coming right now. Let me come with takeaway. Nikamwambia ni sawa. Saa 4, saa 5, saa 6. Mimi nikachoka. Nikapika strong tea, nikakunywa, nikafanya nini? Nikalala. Kidogo nikamwona anakuja. Akaleta mayai. Nakumbuka alileta mayai na akaleta rice. Atipika mayai na rice alafu uweke na mimi nakuja bado niko na shughuli. Mtu unapika je mayai na rice? I just cook. Just try. Na akaenda akaleta soda akaweka hapo. Akaenda. Mimi nikaamka tu nikapika hiyo mayai fry nikaweka hapo, nikapika hiyo rice nikaweka hapo, nikaweka kwa meza. Nikajua anarudi saa hiyo. Kumbe alikuwa anarudi saa hiyo. Kitu 5 asubuhi. Na niliangalia mpaka kwa simu. Na kwa gate ameanzia huko, mama open for me. Na ako na key yake ya gate. Ako na key ya mlango. Lakini ameanza kunishout kwa barabara huko, nikajua leo lazima kuna shida. Open the door. Open. Akashout, mimi sikuitikia hiyo ya gate. Akafungua hiyo gate peke yake na alikuwa na mtu anduli. Hiyo gate akaifungua peke yake. Akakuja akabisha mlango. Nikaenda nikamfungulia mlango. Hey mama, I'm sorry. I don't know what be happen. This friend, for mine. This friend, I don't know what happened. What be happen? Home for me food. Nikaenda nikachemsha hiyo chakula. Juu sasa nilikuwa nimekata nywele kitambo, sasa tuseme ni kama ni mwaka imeshaisha. Nywele imerudi. Nikamwambia babe, kesho nataka kwenda kufanya nini? Kutengeneza nywele. Nikamwambia nataka tu kutengeneza nywele nikae hata pia mimi nikae at least. Nikae vizuri.
nikae vizuri. Tulianzia tu hapo. Akaanza kugombana. You are with me because of my money, You are with me because of... Nikamuuliza, because of your money, which one? You have never even give me something to keep. Which money are you saying I'm with you with? Wewe mwenyewe ulifanya nikafunga kazi yangu. Utanilinda vizuri. Pesa gani na ulinipata nikifanya kazi yangu? Pesa gani nilikuja kwako juu uko nayo? Na ukinichukua mimi sikuwa najua kama uko na pesa ama una pesa. Uliniambia utanilinda vizuri na nikaona at least nimepata mtu naweza kaa na yeye, ni survive na yeye. Hapo ndo tulianzia. Mwanaume akaanza kunipiga. Na niko na mimi kama mbona unanifanyia hivi kwa nini? Niko na ball. Kwa nini unanifanyia hivi? Me I'm not care. I can't beat my child. I can't beat my... Nikamuuliza kwa nini unanipiga? Na sasa Kenya inafanya unipige ni nini? Surely uko na issue na mimi? Kwani ulitoka hapo ukiwa na shida? I don't want even need this for food. I don't want to have food at all. I don't want. I knew it. All my friends are telling me you are with me because of my money. You are with me because of my money. Kamuza, which money? Mwanaume alinipiga. Mwanaume alinipiga. Unaona hii kitu ya kunini nayo jinja, na kugonga nayo jinja, akapatana nayo hapo kwa meza. Ndo alinipiga nayo macho. Kuniuma. Aliniuma huku. Serious kabisa, mpaka nikasema hapana. Kwa nini unanifanyia hivi? Nikaanza kutapika damu. Nikaenda kwa choo mbio kwenda kutapika damu. Alinifuata kwa choo, anachota maji kwa ndoo, ananimwagia na niingiza kichwa kwa choo. Tu ni bwanako. Anachota maji na niingiza kwa choo. Kichwa na niingiza, natapika. Drink this one, drink. I'm not cared that I'm kill you today. Every time you want to put me in jail for what? I told you cannot take me anywhere. You can't take me anywhere. That buruburu, even if you call them today, tomorrow, if they come to pick me tomorrow, you'll see me out. I can't sit there. And you even see, you already see it. You cannot take me anywhere. You can't. You have no right. Mwanaume alinipiga. Nakumbuka akinipiga hivyo, anafichanga simu yangu, anachukua simu yangu na anaficha. Na hiyo siku akaficha mpaka keys. Amenipiga hivyo. Na bleed, nikaanza kubleed. Akataka kunilala na nyuma. Anataka kukuua na tena anataka kufanyia maneno na nyuma. Sasa hiyo ameninini huku kote. Amejaribu kuninyonga. Akataka ndio siku uliamua kuepuka hapo tena. Yani nilikuwa naona ni kama ni binadamu, ni kama si binadamu, ni kama ni yeye, kama si yeye, ni kama naota, ni kama ni mimi nafanyiwa hivi, ni kama si mimi. Sasa hiyo simu yangu sijaichaji, iko 20%. Sasa hiyo niko na only 20 bob kwa simu. Sijui nitafanya aje. Namuuliza kwa nini unanifanyia hivi? Venye huyo mwanaume alinitwist kwa hiyo nyumba hiyo siku. Sikuamini. Na alikuwa ananifanyia hivyo nikitumia hata marafiki zake picha. Hakuna kitu wanaongea. Hakuna kitu wanafanya at all. Hata wamwambie unafanya vibaya. Hakuna kabisa.
Mwanaume alinirape na nyuma. Na kisha afanya hivyo, hata 30 minutes aishi, ashalala kabisa. Hata si yeye. Nakumbuka ilikuwa 5. Kwa hivyo hiyo masaa yote akinipiga 6, 7, 8 akalala. Nilitafuta simu. Of course tulikuwa na nini 2, mattress 2. Kumbe alikuwa ameweka simu yangu ameilalia. Akasema ndaichukua aje hii simu, nikichukua na ataamka. Nitafanya aje? Nitafanya nichukue hii simu. Nilihave kurisk. Nikasema hata kama ataamka at least ni mchana. Na alikuwa kanafanya hajawahi nipiga mchana. Usiku. Kuanzia saa 6 hapo kuendelea. Mchana hajawahi kabisa. Hajawahi. Nilimsukuma. Wallahi mwanaume amelala kabisa. Nikachukua simu yangu. Nikatafuta charger. Nikacharge. Nikaanza kucharge. Nikaenda sitting room. Nikaweka simu yangu charging. Kumbuka nilikuwa na 20 bob peke yake kwa simu. Nilihave kununua data ya Airtel nayo. Juu sasa sina venye nitafanya. Mama nampigia. Ako mteja. Nafanya aje? Nikaingia TikTok. Hiyo siku venye nilinunua data. Nikahave kuingia TikTok. Nafanya aje? Niingie TikTok. Niingie live yangu ama niingie ya nani? Kuna yenye nilipata ikiwa live. Nikaingia hapo. Walikuwa wanaume 2, wanawake 3. Nikaingia hiyo live. Bahati mzuri wakanipandisha on the spot hata kabla nianze kuongea na wakanimute. Nikawauliza kwa message, naweza waongelesha tafadhali? Moderator hakuona. Nikasema nikaandikia tena mara ya pili, nikapandishwa. Nikawauliza naweza fungua tu kamera yangu? Naweza fungua kamera? Akaniambia hakuna shida, unaweza fungua kamera. Nafanya nilifungua kamera hivi. Kila mtu alianza tu kulia kwa hiyo live. Hata wakuniuliza nini nimehappen. Kila mtu akaanza kulia. Kuna madam walikuwa hapa akauliza ni nini mbaya na huyu. Akaniambia madam, unaweza ongea nini, uko wapi kwani? Nikamwambia niko kwa nyumba. Na nini imehappen na uso yako? Nini mbaya na kichwa yako? Nikamwambia nimepigwa. Hapo ndipo alikuokolea. Akaniuliza umepigwa na nani? Nikamwambia nimepigwa na bwanangu. Na unafanya nini hapo bado? Nikamwambia sina venye nitafanya juu ameficha kiza nyumba. Hata simu alikuwa ameficha, ni bahati tu nimeipata nikanunua data nikaingia live. Huyo madam alianza tu process venye natoka kwa hiyo nyumba. Akaniambia kuna venye unaweza pata keys utoke kwa hiyo nyumba. Nikamwambia sijui venye nitapata keys, sijui kwenye keys iko, mlango imefungwa. Akaniuliza mwanaume mwenyewe ako wapi? Ako hapo. Nikamwambia nalala, unaweza tuonyesha? Aliamka. Na sasa juu anajua sina mtu mwenye anaweza nisaidia, sina venye naweza fanya. Akasema you are stress on my life. You are stress on my life. You are bringing problem for me every time. You are problem. This is your keys. You want key? This is your keys. And no one will help you at all. No one. Aliamka kaoga na akatoka. Hapo ukapata nafasi na wewe? Nikapata nafasi, nikapigia madam simu. Madam alikuwa ashaitisha namba yangu. Na huyo jamaa mwenye alikuwa anaitwa Oscar walikuwa wanafanya nini? Wanafanya deal na yeye kuja kunitoa kwa nyumba. Okay. Na hivyo ndivyo uliokolewa? Hivyo ndo niliokolewa na huyo madam. Kwa huyo madam? Na niko kwa huyo madam saizi. Huyo madam ni wa Kenya? Ni Mkenya? Si Mkenya. Ni Mjibuti. Okay. Tunamshukuru. Yeah. Upe nambari yako ya simu kwa hii kamera. Nambari yangu ya simu 0700370425. Irudia. 0700370425. Okay.
mtu anaweza kufikia, ujue mtasaidiana kwa namna gani. Pole sana kwa uliopitia, na tunatumai kwamba utajifungua vizuri, safely, na upate mtoto, si ndio? Si ndio? All the very best, Ruth. Thank you. Tuko family, what a story, what a narration, what an experience in marriage for such a young soul. Ruth is only 22, heading to 23, and she has already gone through so much in the name of marriage and love. She was doing well until she met this man. How can we stand with her? This has been my story right here on Tuko. My name is Kimari Wangeshi. Thank you for watching.